Tuleke Kericho sasa ambapo polisi mjini humo wanawazulia watu kadhaa kuhusiana na mauaji ya mama mmoja na kisha wanawe waliobakwa na mume kujeruhiwa katika eneo la Litein kaunti ya Kericho hapo jana. Na mgenge la wavamizi hao lilishambulia nyumba hiyo Jumanne usiku na waweza kutekeleza kisa hicho cha kutisha. Martin Kosgea amefika eneo la mkasa huo na tutaungana naye waweza kueleza nini kinachoendelea hadi kufikia sasa, Martin. Na asante sana Rashid, hali ya taruki bado inaendelea kutanda katika mji wa Litein ambapo kwa sasa ni kwamba tuko katika jumba hilo ambapo unyama huo uliweza kutendeka, na ukitazama vizuri tu hapa ni dirisha ambayo walifawa inakisiwa kwamba walipitia kwenye dirisha hii na wakaweza kuingia wakapenya huko ndani. Ni walifu karibu nne tu ambao waliweza kuingia. Ukiangalia nafasi ndogo sana, lakini cha kushangaza ni je, watu hawa waliweza kuingia aje humo ndani? Na siku ya leo tuliweza kuzungumza naye James Mugera ambaye ni kamanda wa polisi katika kaunti ya Kericho, akasema kwa sasa kwamba wanamzuilia mshukiwa mmoja ambaye sasa anaendelea kutoa taarifa kuu kwa polisi ili kuweza kuwafahamisha ni yapi ambayo yalijiri kutoka maeneo haya. Na cha kushangaza mno kwamba hapo jana kwamba maafisa wa polisi walikuwa tu hapa wakasema kwamba tayari washawagundua jamaa hao waini ambao walitekeleza unyama huu. Na cha kushangaza zaidi ni kwamba asubuhi leo kulikuwa na jamaa mmoja ambaye aliweza kujitokeza hapa leo na akadai kwamba alikuwa tayari kuendelea na shughuli za kusaidia familia ambayo iliweza kuadhirika, kusema tu kwa kutengeneza chai na labda na shughuli zingine hapa nyumbani. Cha kushangaza zaidi Rashid ni kwamba jamaa huyo alikuwa hapa jana, ni moja wa watu ambao walitekeleza unyama katika jumba hii. Na hivyo basi moja wa watoto hapa waliweza kumtambua na kusema kwamba huyu ndiye yule jamaa alipita kwenye dirisha na aliweza kuingia ndani ya jumba hiki na kuweza kutekeleza unyama. Hiyo basi ikavutia umati wa watu ambao waliweza kumvamia na kumpiga hapa dakika chache tu na kumhua, na hapo kumaanisha kwamba maafisa wa polisi waliposema kwamba tayari washawatambua tu washukiwa wanne, mmoja wao alikuwa tu katikati ya hapo ya watu ambao walikuja kushuhudia kisa hicho. Cha kushangaza pia ni kwamba jamaa huyo mshukiwa ambaye aliweza kuuawa hivi muda mchache uliopita ni kwamba alikuwa mmoja wa wananchi ambao walikuwa wanaendelea kupiga picha hapa akishuhudia tukio ambalo liliweza kuwashangaza wenyeji wa Litein. Kwa sasa ni kwamba hasa bado washukiwa wale wawili bado wanasakwa na maafisa wa polisi na tayari moja ashawa. Labda tupate moja wa wenyeji hapa tueleze kwa majina unaitwa nani alafu tueleze hasa ni yapi alijibu. Naitwa Bernard Boit. Ni mwenyeji hapa. Hapa ni neighbor wangu. Asubuhi ya leo hiyo kijana alikuja asubuhi akaamsha familia saa 12. Wakati aliamsha familia akaambia amjui kutengeneza chai. Wacha nionyeshe nyinyi vile mtatengeneza chai. Familia sasa wakastuka, wakajana na kasi hapo, wakambia sasa kijana atakuja akaulize wewe unaishi wapi, akasema ni neighbor hapa, akasema unafanya nini hapa, akasema mimi ni one of the family members. Sasa wakati kijana sasa alijua sasa hii kijana sio mzuri, akaanza kuita familia, akaanza kuita watu, nikapigiwa simu, nikatoka kwangu, kufika hapa tukaanza kuanza kurukaruka. Akasema ninaishi Chelilis, ninaishi kama na msim, anaishi Rungut. Sasa tukaanza kuwa na shuku kwamba hii kijana sio mzuri. Tukaanza sasa kupeleka yeye kutoka hapa, tukapeleka hapa nyuma kwa nyumba. Tukaanza sasa kuinterview yeye. Sasa bahati mzuri shalai clerk ya National Assembly akaingia na bodyguard yake akatupatia. Sasa bodyguard akaanza kushika sasa yeye na kainterview yeye. Sasa wakati sasa aliinterview hii kijana sasa akasema mimi nilikuwa mmoja wao. Sasa wakati sasa kati yao watu wanne. Kwa kati yao watu wanne. Sasa tukaanza sasa kushika yeye, watu wakaanza kutaka kupiga yeye sasa. Tukachukua kwa nyumba nyingine hapa nyuma. Tukaanza kuoje yeye. Akasema tulikuwa watu wanne. Yeye ndio alirepe wao wasichana watatu na wengine sasa walikuwa napiga mama. Sasa akasema mimi nilikuwa nafanya hiyo kazi. Sasa tukapeleka yeye ndani. Sasa wakati tunaanza sasa kuoje watu wakaanza kupiga mawe. Sasa tukaanza kutoroka sasa tukaachilia watu. Sasa wakapiga paka wakaua yeye. Kwa ile orodha ya watu ambao waliweza kuwapatia, sasa mmoja ameshikwa na maafisa wa polisi, yeye ni wa pili kuua, bado wangapi? Mmoja ako police station na wawili sasa ndio wachapatikana. Naam. Yes. Alisema ni mmoja ni Mkikuyu, Mkisi, Mluya na Masai.
Naam Rashid, ni habari ya kushangaza sana kama ulivyosikia, ni hali ambapo hivyo ndio ilikuwa hapa asubuhi ya leo, na kwamba mwili wa kijana huyo umeweza kuchukuliwa na maafisa wa polisi katika chumba cha katika hospitali ya Kapkatet. Nitakuwa hapa ili kuendelea kuwafahamisha watazamaji wetu kutoka maeneo. Mimi ni Thomas Ngozgei kutoka kaunti ya Kericho.